Huku maandalizi ya kuirejesha ligi kuu ya soka Tanzania bara yakizidi kupamba moto, tunaarifiwa ya kwamba katika mitaa ya Msimbazi, kiungo wa kimataifa DRC Congo na klabu ya AS Vita anayefahamika kwa jina la Mukoko Tunombe amekubali kujiunga na klabu ya Simba mwishoni mwa msimu huu, ila amewapa sharti moja la kuwataka viongozi wa klabu ya Simba wamalizane na klabu yake ya AS Vita ambayo ina mkataba naye mpaka Januari 2022. Mukoko mwenye umri wa miaka 24 anatajwa kuwa na thamani ya dola laki moja ambazo ni sawa na shilingi milioni 230 za Kitanzania. Kiungo huyo mkabaji ambaye anatamani kujiunga na mabingwa hao watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ameanza kuulizia maisha ya Tanzania kupitia kwa beki wa zamani wa klabu hiyo ya Simba ambaye kwa sasa anakipiga ndani ya klabu ya AS Vita, Zana Kulibali. Hiyo ndio habari ambayo inamhusu kiungo wa AS Vita kujiunga na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, klabu ya Simba. Asante kwa kuichagua Stori Zote TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, basi usisahau kusubscribe.